Sunda Mwingine Mwingine Kama wewe ya Kama wewe So kwa kudu mfalme Yesu So kwa kudu Mungu wetu Mungu wetu Jina lako Bwana limeinuliwa juu.
unayeweza. Wewe ni Mungu, ni Baba yetu. Wewe ni Mungu ambaye uko. Wewe ni Mungu ambaye ulikuwako. Wewe ni Mungu ambaye upo na utaendelea kuwepo. Katikati ya maisha yetu ya Bwana, tunalihimidi jina lako kwa sababu wewe ni Mungu mwenye nguvu. Tazama sifa na tukuzo. Uweza wako na mamlaka umejaa mahali hapa katika hekalu lako takatifu. Uwepo wako ewe Bwana tunauona kwa nguvu zako. Katika jina la Yesu Nazareti hai. Sema nasi ewe Bwana. Zungumza na mioyo yetu ewe Bwana. Tuko tayari kusikia, kusikia neno lako la uzima kutoka kwa mtumishi wako. Mtumishi wako mwalimu Emilian ambaye Bwana umemwandaa na umemwandaa kwa ajili yetu. Ewe Bwana tuko mbele zako. Tunataka kusikia habari njema kutoka kwenye kinywa cha mtumishi wako. Tuko tayari kusikia ewe Bwana. Tumeacha kazi zetu, tumeacha mashamba, tumeacha biashara, tumeacha masomo, tumeacha kila kitu jioni ya leo ewe Bwana. Tunauliza mbele yako, tutapata nini? Tutapata nini? Lakini wewe unasema ya kwamba tutapata 100 hapa duniani, lakini 100 hata mbinguni. Usike na maisha yake. Majibu yako ewe Bwana ukampatie wewe kwa damu ya Yesu. Asante ewe Bwana, maana unaenda kwa pamoja na sisi. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini ya kwamba wewe ni Mungu upo, utaendelea kuwepo kwenye maisha yetu. Zungumza na watoto wako hawa mmoja mmoja kwa majina yake na kwa nafasi yake na kwa kazi yake ewe Bwana. Asitoke kama alivyokuja, bali aende pamoja na wewe. Kwa damu ya Yesu ninaomba na kuamini. Wewe ni Mungu mpasi wa bahari. Wewe ni Mungu tuliza dhoruba. Yes. Hafanani na kitu kingine. Wewe ni Mungu mwingi wa rehema. Haufananishi na kitu kingine. Si mwepesi wa hasira, unagairi mabaya. Haufananishi na kitu kingine. Wewe ni Mungu Mwingi wa rehema. Mungu mwingi wa rehema. Haufananishi. Wewe haufananishi Baba na kitu kingine. Si mwepesi wa hasira kama wanadamu. Unagairi mabaya Bwana, unagairi mabaya. Haufananishi na kitu. Yes, kingine. Yes Lord. Mwingi wa rehema. Mungu mwingi wa huruma na matendo. Shemedari wa vita. Yes. Haufananishi na kitu kingine. Yes. Si mwepesi wa hasira, unasamehe dhambi Bwana. Yes. Haufananishi na kitu kingine. Wewe ni mfalme. Wewe ni Bwana wa mabwana. Haufananishi na kitu kingine. Yes. Wewe mtoa
uzima. Nguvu za Bwana. Wewe unayetakasa Bwana. Hallelujah. Haufananishwe na kitu kingine. Unayewainua watu kutoka chini. Yes. Yes. Unawaketisha na wakubwa. Yes, Lord. Yes, Lord. Haufananishwe. Haufananishwe. Na kitu kingine. Unayewaponya watu kansa iliyoshindikana. Yes, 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 yes. Unayewaponya watu pressure. Oh, madaktari waliyoshindwa. Ah, unaponya Bwana. Haufananishwi, haufananishi. Na kitu kingine. Unayewakubali waliokataliwa. Unawafungua waliofungwa. Oh, sarabosa. Haufananishwe na kitu kingine. Yes, yes. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Mwanadamu hawezi, hawezi. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Hebu ongeza makofi kwa Bwana. Ongeza makofi, bado hayajatosha hayo. Piga makofi kwa Bwana. Pigie Bwana makofi ya shangwe. Oh, mpigie Bwana mashangwe. Piga makofi ya shangwe. Piga makofi ya shangwe. Tuza Mungu. Tuza Mungu. Tuza Mungu zimetuzunguka. Uweza wa Bwana kwa mahali hapa. Hallelujah. You are so powerful, Lord. Oh yeah. Amen. Amen. Hallelujah, hallelujah. Ikombe uketi kwenye uwepo wa Mungu. Keti kwenye uwepo wa Mungu wetu. Na wakati huo mkaribishe jirani yako, mwambie nguvu za Mungu tayari zimeshashuka mahali hapa. Uweza wa Mungu kwa mahali hapa. Na neema ya Mungu imetuzunguka. Makerubi, maselafi wametuzunguka. Na nguvu zake Bwana ziko mahali hapa. Tuko chini ya mwamba imara, ngome imara. Yeye ni msaada wakati wa shida na wakati wa raha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu punga mkono wako namna hii kwa ishara ya kwamba tuko pamoja. Ikiwezekana na vigeregere, shangwe, nderemo na vifijo. Kwa wanaume mngepiga na miruzi ikiwezekana. Kama kuna wanaume hapa tusikie miruzi. Haleluya, haleluya. Hiyo ni ishara ya kwamba tuko pamoja na nguvu za Mungu ziko mahali hapa. Nilete matangazo machache kwa niaba ya mtumishi wa Mungu, mchungaji Daktari Eliona Isaac Kimaro. Ninasikia kunyenyekea mbele yenu na mbele ya watazamaji wote wanaotufuatilia kwa njia ya Upendo TV, lakini pia kwa TV online, lakini vile vile kwa wale wanaotusikiliza kwa njia ya Radio Upendo na mahali popote walipo Tanzania na nchi zingine ambazo ni mpakani mwa nchi zetu, Afrika Mashariki pamoja na Afrika nzima, lakini vile vile dunia nzima. Kwa unyenyekevu mkubwa nitambue uwepo wa watumishi walioko mbele ya madhabahu yetu. Tunaye mwinjilisti mtumishi wa Mungu Cosmas Msumeno. Bao mara kwa mara tumekuwepo naye mahali hapa. Tungempigia makofi na vigeregere. Ni kijana wa baba. Sema kijana wa baba. Lakini zaidi sana tunaye mtumishi wa Mungu ambaye nitamleta hapa baadaye. Lakini hata kabla sijamtaja jina lake mngepiga makofi na vigeregere. Amefanyika baraka sana kwenye maisha yetu. Kila siku, kila saa,
tunaendelea kupokea shuhuda mbalimbali kila siku. Na mchungaji daktari aliona Kimaro aliniambia niwaambie hakika Mungu wa mbingu na nchi amefanya kupitia mtumishi wa Mungu Miriam. Hayo makofi hayatoshi, ungemchangilia Bwana. Makofi ya shangwe na vigeregere. Asubuhi alijaribu kusema nilipomkuta mwaka 2016. Na leo ni vitu viwili tofauti. Na hapa inajidhibitisha kwamba Mungu anaweza kumnyanyua mtu kutoka kiwango cha chini kwenda kiwango cha juu. Wakati huo nilipofika hapa 2016 sikuweza kuingia hapa, nilizunguka ili kanisa kama mara mbili. Hata niliogopa kuingia, lakini leo hata mimi nimekanyaga madhabahu hii. Haleluya! Hii inaashiria kwamba Mungu ananyanyua mtu kutoka chini, chini, chini. Halafu anaenda juu mahali pale. Kwa saa yako imefika. Saa yako imefika. Mwambie jirani yako saa yangu imefika. Mwambie jirani yako saa yangu imefika. Kama ilivyofika ya Emilian, nayemfahamu kindakindaki, aliyekuwa amepinda kama nini? Dawa ya mbu. Leo hii, hebu simama. Haleluya! Kijana amekaa mkao, amenyoka namna hii, ana upako wa ajabu. Tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho wa Mungu ndani yake? Huu! Huu! Mimi sio mhubiri, ngoja niseme mahiri. Tunacho kitabu cha mtumishi wa Mungu hapa. Mtumishi wa Mungu Mpirogia Emmanuel Kidago. Tumeendelea kutangaza kila siku mahali hapa. Kipo pale nje, kwa hiyo ukiwa na fedha yako na kama ulikuwa hujanunua bado vipo. Na Mungu wa mbinguni akuguse kwa ajili ya huduma ya mtumishi wa Mungu, lakini na wewe ili upate maarifa. Nilisema anayependa kujifunza anapenda maarifa. Lakini vile vile kama ambavyo mtumishi wa Mungu alishakwisha kusema, tuna maombi maalum. Kwa hiyo jiandae kuomba, jiandae kuomba. Tuna maombi maalum leo, tumeanza jana, leo na kesho. Na kesho itakuwa hitimisho kubwa sana mahali hapa. Kwa hiyo jiandae, ikiwezekana jipange kuanza safari mapema. Kwa sababu najua viti havitatosha kwa kesho. Singemshangilia Mungu kwa makofi. Na vile vile kutakuwa na sadaka maalum ya kumshukuru Mungu kwa matendo yake makuu ambayo anatutendea. Wako wengine mahali hapa walikuwa na impossible, sasa yamefanyaje? Yamepossibleka. Kwa hiyo jiandae kuja kusema Mungu, impossible langu nilokuwa limenishinda sasa limepossibleka. Baada ya kuyasema hayo, nisiweze kusema mengi zaidi. Na kama ambavyo tumeendelea kupokea shuhuda mbalimbali kupitia ujumbe na maombi ya mtumishi wake Mungu Emilian, nasikia kunyenyekea kabisa ndani ya moyo wangu kumleta kwenu. Kumleta kwenu. Kumleta kwenu. Kumleta kwenu. Hayo makofi bado hayajatosha. Hayo makofi hayajakizi viwango vya TBS. Hebu mpigie Bwana kelele za shangwe. Haleluya! Haleluya! Mtumishi wa Mungu karibu. Nasikia raha sana nikikuona namna hii. Haleluya! Nyanyua mikono yako juu mbele za Bwana. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, yes, yes. Ungeona kilichoko ndani ya moyo wangu.
Rivo shindarabasako robo rikabashandarabasako. Karabasiki rando rabasako rikabashanda. Kanda rabako rabasi kiriandarabashakorobosa. Moyo wangu kila itwapo leo una kiu, una shauku na Mungu. Na kwa wale ambao wanatumia kompyuta wanafahamu ya kwamba kila baada ya muda kompyuta inahitaji kufanyiwa update. Kwa hiyo na mimi nakendaga mbele za Bwana kama kompyuta kwamba Mungu haijarishi nimekupata jana, lakini hata leo nakuhitaji. Kwa sababu fadhili za Bwana kila asubuhi ni mpya. Kwa hiyo kila inapoitwa asubuhi ndani yangu nakuwa na kiu na Bwana. Ya kwamba najua nilikupata jana, lakini na leo nakuhitaji. Karabasa koroboshanda rabaska nyenyu amekona yako juu. Nafsi yangu ya kutamani roho yangu yaona kiu. Kama yala atafutavyo machozi ya mto, Baba, nafsi yangu ya kutamani. Sikia, sikia. Unajua, tulijifunza jana ya kwamba heli walio na njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Na kama mlinzi aingojavyo asubuhi, anavyotamani kuona makopi ya siku, anavyotamani kuona uso wa siku, oh, natamani hiyo kiu iwe ndani yako. Na unapomwambia Bwana, nafsi yangu ya kuonea kiu, ghafla Mungu akishaona kiu iliyoko ndani yako, ataachilia msaada. Kumbuka msaada wa Bwana, maana yake anatimiza haja ya moyo wako na anaondoa shida ulio nayo. Kwa hiyo tunapoimba wimbo huu, hebu imba kwa kumaanisha. Usimtazame jirani yako wa kulia wala kushoto. Wewe na Bwana, mweleze Bwana kwa kiwango ambacho hata kama asipowagusa wengine, akugusa wewe peke yako. Akugusa wewe peke yako. Orobo sakaraba shanda rabasa. Nyenyua mikono yako. Hebu tuimbe nafsi yangu ya kutamani. Thank you Jesus. Yes. We love you Jesus. Yes. Nafsi yangu ya kutamani. Yeye nakutamani Bwana. Roho yangu inaona kiu kama ayala atafutavyo anatafuta maji ya mto. Roho sakarabashanda nafsi yangu. Yes. Nafsi yangu ya kutamani, inakutamani siku ya leo. Roho yangu inaona kiu. Rabasha kama ayala rio shanda rabasha atafutavyo maji ya mto. Yes Lord. Yes. Nafsi yangu. Yes. Ya kutamani. Nafsi yangu ya kutamani. Roho yangu yaona kama ayala kama hatafuta
Yakutamani sema roho yangu. Thank you Jesus. Naona kama ayala, kama ayala, atafuta, atafuta vyo maji ya mto. Baba, nafsi yangu, nafsi yangu, yakutama, yakutama. Oh, nijaze, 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 Bwana. Yes, niweke, niweke. Yes, Lord, yes, Lord. Nijaze, yes, yes, yes. Nyanyua mikono yako kwa Bwana. Moyo wa kusa, kusa, kusa. Yesu. Sema tena, moyo wangu watamani. Oh, unibuse tena. Kusa, kusa, kusa. Yesu. Moyo wangu, moyo wangu watamani. Unibuse tena. Kusa, Yesu. Kusa. Makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Inua mikono yako juu kwa Bwana. Inua mikono yako mpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Ongeza shangwe kwa Bwana. Rama koraba sakarabasika. Karaba shanda rabako. Karaba sanda. Ongeza vigelegele kwa Bwana. Piga makofi ya kueleweka mbele za Bwana. Ripa koraba shanda. Karaba sako. Rika shanda rabasaka. Robo shakarabasaka. Robo rika shanda. Robo sakarabasha. Robo korianda rabasa. Robo ria karabasa. Korabasha. Robo sakarabashata.
Korobo sakaraba shandala masak. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes. Ina mbao keti kwenye po Bwana. Mbao keti kwenye po Bwana. Yes. Nguvu za Mungu ziko hapa. Nguvu za Mungu ziko hapa. Kuna watu wana kiu na Mungu kuliko tunavyoweza kueleza. Kuna watu wana shauku, wana hamu, wana njaa ya kumuona Bwana. Ya kumuona Bwana. Weka mkono wako moja kwenye moyo wako mwingine, nyanyua juu. Nitaka nianze kufundisha. Roho Mtakatifu ananiambia no. Kuna watu nimewatoa mbali. Nimewaleta mahali hapa jioni ya leo kwa sababu nina haja nao. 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 Rivo shakarabasako rabakaki kandarabu. Ako kokoko koria karabandi karabakandu. Aki kiki kiki kirianda rakokoko koria karamanda. Aki kandiko rika kikandika riko kori kandira. Rika kiko kori kandika rakoko rakika. Kari kaki kandara koko randira. Riki kinda rita randira do rabandira. Rimandari ko kandika rabandara ndo rika. Ramaka kiki kiki kiria. Rabasiko ribashata kariandarabasako rabashandorobosika kariandarabasako. Unasema mtumishi, unasema nini? Oh, ni kwa sababu Bwana ananionyesha gharama aliyoingia kukutafuta. Gharama aliyoingia kukutafuta ili lazimika avunje ukuta wa Yeriko kwa ajili ya kukutafuta, kwa ajili ya kukutafuta. Ribasako rabashanda orobosaka rabashakarabasata Karobo narabanda rabasa, orobo korianda rabasaka, rika shanda rabasaka, karabashanda. Kuna watu ambao Mungu anaachilia nguvu zake juu yao, wanapokea nguvu, wanapokea upako. Kanda rabasika, ukarabashanda, nguvu za Bwana juu yako. Kanda rabasika, pokea, pokea, pokea. Oh, miaka yako iliyoliwa inarejeshwa, inarejeshwa, inarejeshwa. Miaka yako iliyoliwa na nzige na madumadu na palale inarejeshwa. Orobo sakarabashata, maana ni mwaka uliokubaliwa kwa ajili yako, kwa ajili yako, na hakuna kitakachozuia. Yawe ni mapepo, iwe ni mizimu ya ukoo, karabasana karabasika, iwe ni kamba za kuzimu, oh, zinaachia, zinaachia. Orobo sata robo koria, oh, ripako karabasana orobo sata mandarabasha arabasa. Oh, ninaona moto unapita, moto unapita, moto unapita, moto unapita, unapita. Mapepo yanaachia, mapepo yanaachia. Oh, ribo shata roho ya nzike na palale na tunutu. Oh, zinaachia miaka yako, zinaachia miaka yako. Karabashana oh, ribo sha karabashata karabashana oh, ribo shaka karabashana kandarabashika. Oh, nguvu za Bwana zinapita kama moto lao, kama moto lao, kama moto, kama moto, kama moto, kama moto. Oh, ninaona na malaika wako hapa, malaika wako hapa, malaika wako hapa. Karabasana wanafungua kila kamba, wanafungua kila kamba, wanafungua kila kamba ambazo zimekufunga. Oh, robo sata karabashana. Oh, ninaona kamba kwenye mikono, kamba kwenye mikono, kamba kwenye mikono, na kila unachofanya kinakufa, kila unachoanzisha kinakufa. Oh, malaika wanakata hizo kamba, wanakata hizo kamba, wanakata hizo kamba kwa damu ya Yesu, wanakata hizo kamba karabashana. Na hiyo kamba kwenye mguu, na hiyo kamba kwenye mguu inakatika sasa, inakatika sasa, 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 sasa. Toka, achia, toka, achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake kwa damu ya Yesu.
Ghost. Nyanyua mikono yako juu. Nyanyua mikono yako juu. Yes. Ndani ya moyo wangu nasikia sauti ikipiga kelele ikisema, huu ni mwaka uliokubaliwa. Huu ni mwaka uliokubaliwa. Sijajua Mungu anazungumza na nani. Sijajua Mungu anaongea na nani. Lakini nasikia waambie ni mwaka uliokubaliwa. Ni mwaka uliokubaliwa. Sijajua Mungu anaongea na nani hapa. Rabakora mandarabasa. Ni mwaka uliokubaliwa. Nane kuambia mwaka uliokubaliwa, kuna nguvu za Bwana. Kuna nguvu za Mungu ambazo ziko tayari kwa ajili ya kutusaidia. Na hizo nguvu za Bwana zinashuka sasa. Nyanyua tu mikono yako juu. Nguvu za Bwana zinashuka juu ya watu. Nguvu za Bwana zinashuka juu yako tayari. Tayari, maana ni mwaka uliokubaliwa. Ni mwaka uliokubaliwa. Nguvu za Bwana zinashuka karabasana juu yako. Juu yako, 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 juu yako. Pokea, pokea. Oh, ni mwaka uliokubaliwa kwa ajili yako. Pokea, ni mwaka uliokubaliwa kwa ajili yako. Pokea. Oh, mpaka uko nje, mpaka kwenye TV rapako. Pokea, pokea. Oh, rabashata karabashanda. Oh, ramanda rabasha karabashanda. Oh, rabashika karabashika. Oh, robosata. Ninaamuru sasa nguvu ziongezeke juu yako, ziongezeke juu yako katika jina la Yesu. Pokea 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 katika jina la Yesu. Yes, watu wanapokea. Watu wanapokea sasa. Watu wanapokea. Haya jangufu. Haya jangufu. Haya jangufu. Haya jangufu. Jangufu, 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 jangufu. Haya jangufu. Haya jangufu. Haya jangufu. Unatamani nguvu, nyosha mikono yako. Kuna nguvu inapita. Kuna watu wanapokea nguvu. Kuna watu wanapokea nguvu. Kuna watu wanapokea nguvu. Kuna watu wanapokea nguvu. Mbingu zimefunguka. Anga limefunguka. Kuna nguvu zinaachiliwa hapa. Maana ni mwaka uliokubaliwa. Wako watu wanapokea. Na hesabu mpaka tatu. Ile mara ya tatu kuna upako utashuka kwenye hii nyumba ya Bwana. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Pokea, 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 pokea. Yes, watu wanapokea. Watu wanapokea. Yes, ndio, tayari. Chochea, chochea. Achilia ndio, achilia ndio. Yes, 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 ndio. Watu wanapokea. Yes, tayari, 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 ndio, tayari. Haya, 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 haya. Ramanda rabasa. Oh, ribashanda karabasaka. Oh, robosaka karabosaka rabasaka. Wako watu hapa ambao mwaka huu kuna kitu Mungu anataka kizaliwe kwako, na adui amekufunga. Adui amekufunga usije ukapokea. Kamuulize yule mwanapunda. Biblia anasema, na Yesu alipokaribia malango ya kijiji, alimuona mwanapunda amefungwa. Kwa sababu wale waliomfunga mwanapunda walijua ni majira yake ya kujiliwa. Walijua ni mwaka wake uliokubaliwa wa yule mwanapunda kumbeba Yesu na kumtambulisha mjini. Oh, inawezekana na wewe maadui zako wamejua ya kwamba mwaka huu there is something new, there is something big. Rabashata kinaenda kuzaliwa kwenye maisha yako. Inawezekana wamekufunga, lakini Bwana anasema, oh, nendeni
mpaka kile kijiji, mtamkuta mwanapunda ambaye amefungwa na hajapanda bado. Oh, mfungueni. Wakiwauliza, semeni Bwana na haja naye, maana ni mwaka uliokubalika kwa ajili yake, kwa ajili yake, kwa ajili yake, kwa ajili yako, kwa ajili yako, kwa ajili yako, kwa ajili yako. Oh, maana Bwana na haja nawe, ana haja nawe, ana haja nawe, ana haja nawe, ana haja nawe. Oh, sijajua Bwana anaongea na nani hapa, sijajua Bwana ana haja na nani. Wewe ni Bwana anasema ana haja na wewe, ana haja na wewe. Ramanda rabashaka karabashana, oh ribashana karabashana. Another touch, another touch from heaven, another touch, another touch, another touch, another touch, another touch from heaven, from heaven, from heaven. Kwa damu ya Yesu, ina haja na wewe kila hasa awe simwi kine. Nyanyua mikono yako kama una haja na Bwana. Ifa, yes, nina haja nawe. Yes Lord, kila nguvu za Mungu zinapita mpaka huko nje, mpaka huko nje zinapita, mpaka huko nje zinapita. Yes, sijajua kama una haja naye, anapita mahali ulipo, anapita. Maana ni majira yako ya kukumbukwa na Bwana, ni mwaka wako wa kukumbukwa. Yes, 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 nakuhitaji, ninakuhitaji, ninakuhitaji. Vivyo kila saa, kila saa. Niwezeshe, niwezeshe. Robo shaka Mwokozi, nakujia siku ya leo, nakujia Bwana. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, niwezeshe, niwezeshe, nakujia, nakujia. Sema Yesu, inua mikono yako, mwambie Bwana. Hivyo kila saa, hivyo kila saa, niweze, niweze Mwokozi, nakujia. Makofi na vigeregere kwa Yesu. Ongeza vigeregere kwa Bwana. Haleluya. Na ninaomba uketi kwenye upo Bwana. Ninaomba uketi kwenye upo Bwana. Naomba uketi kwenye upo Bwana. Unasikia huyo anasema tunataka asizae, tunataka asizae. Lakini neema ya Mungu ni kubwa mno, maana ni mwaka uliokubaliwa. Yes. Naomba wahudumu kama tunaweza tukawasogeza pembeni ili tupate muda wa kujifunza hapa, ili pale mwishoni tuweze kuwa na maombi. Na nguvu za Mungu zimetufunika hapa. Nimemwambia Roho Mtakatifu aweke pozi kidogo ili tujifunze. Lakini nguvu za Mungu ni kubwa mno hapa, ni kubwa mno, ni kubwa mno, ni kubwa mno. Kiona mwenzako anaendelea kuomba, mwache tu, simsumbue, acha endelee kusema na Bwana, lakini sisi tujifunze.
Funika macho yako tuombe. Bwana Yesu, saa imefika, sema nasi kile ambacho umekikusudia. Nasi tuko tayari kukusikiliza leo. Asante kwa ajili ya neema yako na nguvu zako. Katika jina la Yesu na wote tuseme amen. Chukua kalamu na daftari tujifunze. Na nimshukuru Mungu kwa ajili ya neema hii ambayo amenipa tena leo. Na nimshukuru pia baba yangu mpendwa Dr. Eliona Kimaro. Najua unatufuatilia. Mungu akubariki sana baba kwa ajili ya maono haya na kwa kutuamini vijana na kwa kutupa nafasi. Mungu tunayemtumikia akubariki na akupe maisha marefu ili uendelee kuwa baraka katika dunia nzima. Tungempa Yesu makofi na vigeregere. Na siku ya leo ninayo heshima kubwa kumtambulisha mke wangu mpenzi. Mahali popote alipo, naomba usimame tupungie mkono. Mungu ambariki, Mungu akubariki sana. Mungu akubariki. Na namtukuza Mungu kwa ajili yako. Ukiona mtumishi amependeza ni kwa sababu ya mwanamke. Hallelujah, hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Basi fungua kile kitabu cha Isaya ile sura ya 61 ule mstari wa kwanza mpaka ule wa pili. Isaya sura ya 61 ule mstari wa kwanza na wa pili anasema hivi: Roho ya Bwana Mungu iju yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wa habari njema, ni wahubiri wa nyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao. Siku ya leo nataka tuangalie jambo la nne. Kwa hiyo kama tumefuatana katika mtiririko mzuri, leo tunaangalia jambo la nne. Na jambo la nne andika: msimu mpya, msimu mpya unapofunguka mbele yako. Msimu mpya unapofunguka mbele yako, maadui zako wanaweza kukufunga kwa jinsi ya kiroho ili usije ukapata baraka iliyokusudiwa kwa ajili yako katika huo msimu mpya. Msimu mpya unapofunguka mbele yako, maadui zako wanaweza kukufunga kwa jinsi ya kiroho. Msimu mpya unapofunguka mbele yako, maadui zako wanaweza kukufunga kwa jinsi ya kiroho ili usije ukapata baraka iliyokusudiwa kwa ajili yako katika huo msimu mpya. Na leo tunaangalia jambo hili, na kesho tutakuwa tunaangalia kitu muhimu sana ambacho kwa wale wanaofanya kazi au biashara au una kampuni au chochote kile hautaki kukosa kesho. Kwa sababu kesho tutakuwa tunaangalia vizuizi vinavyowekwa na maadui zako ambavyo vimewekwa sahihi, lakini si tu sahihi, vilivyogongwa na muhuri. Walio wengi wanagonga muhuri kwenye nyaraka, hawajajua kwamba kwenye Biblia imeandikwa. Kwa hiyo kesho tutakuwa tunaangalia juu ya mihuri ya kiroho sahihi na mihuri ya kiroho. Na ni somo zuri na litafungua wengi, na nguvu za Mungu zitakuwa kwa ajili ya kufungua wengi. Bwana Yesu asifiwe. Na nitakueleza kwa nini barua nyingi zinaandikwa na zinawekwa sahihi na zinagongwa na muhuri.
Ndakueleza. Lakini pia ndakueleza ya kwamba maadui zako wanaweza akakuwekea mawe kwenye njia yako, wakagonga na muhuri. Wamekuwekea jiwe kwenye njia, lakini jiwe hilo jiwe wakagonga na muhuri. Ndakuonesha kwenye Biblia kesho. Kwa hiyo ni siku muhimu pia kesho, usikose. Na kesho ni weekend, Jumamosi atwende kazini walio wengi. Kwa hiyo usikose. Na leo tunaangalia jambo hili laini ya kwamba msimu pia unapofunguka mbele yako, maadui zako wanaweza kukufunga kwa jinsi ya kiroho ili usije ukapata baraka iliyokusudiwa kwa ajili yako katika huo msimu mpya. Angalia kile kitabu cha Mhubiri. Mhubiri sura ile ya 3 na ule mstari wa kwanza. Mhubiri 3:1 anasema hivi: kwa kila jambo kuna majira yake, na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Kwa hiyo ninachotaka nikuoneshe ni kwamba kila majira yanayokuja kwenye maisha yako yamebeba vitu au baraka kwa ajili yako. Kwa sababu anasema kwa kila jambo kuna majira yake. Maana yake kila majira yanakuwa na kitu au baraka ndani yake kwa ajili yako. Kwa hiyo unaweza ukaingia katika msimu mpya. Lakini usipate baraka iliyoko ndani yake. Unaweza ukaingia katika msimu mpya, lakini usipate ile baraka iliyoko ndani ya huo msimu mpya kwa ajili yako. Angalia kile kitabu cha Yoeli. Yoeli 2:25, tusome tena hapo kwa sauti. Yoeli 2:25 alafu ndakueleza. Yoeli 2:25. Naomba mtumishi tupatie alafu tusome wote kwa sauti. Kitabu cha Yoeli sura ya 2 na ule mstari wa 25. 1:2 tusome. Tawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na palale na madumadu na tunutu, jeshi langu kubwa nililolituma kati yenu. Hebu sema nami nitawarudishia hiyo miaka. Sema kwa sauti, nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa. Sasa unisikilize. Ukisoma vizuri huu mstari kwa kutafakari, unagundua kabisa ya kwamba Mungu alikuwa anazungumza na watu. Na unasema alikuwa anazungumzaje na watu? Hao watu wako wapi? Anasema nami nitawarudishia. Manake pia hakuwa anasema na mtu mmoja, alikuwa anazungumza na watu wengi. Na kwa nini anazungumza nao? Ni kwa sababu hawa watu waliingia katika msimu mpya. Lakini kilichokuweko ndani ya huo msimu mpya hawakukipata. Kwa sababu tunapozungumzia juu ya msimu mpya, nilikwambia msimu mpya ni muda uliopangwa kimatukio. Na tunapozungumzia juu ya muda, tunamaanisha juu ya saa, tunamaanisha juu ya siku, tuna maana ya wiki, tuna maana ya mwezi, na tuna maana ya mwaka. Tunaenda sawa? Kwa hiyo hawa watu waliingia kwenye msimu mpya. Unasema huo msimu mpya uko wapi? Cheki anachosema. Anasema nitawarudishia hiyo miaka. Maana yake sio mwaka mmoja. Manake waliingia katika misimu tofauti tofauti kwenye maisha yao, na hawakupata kilichoko ndani ya hiyo misimu kwa ajili yao. Kwa hiyo wameingia msimu mpya ni kweli, lakini hawajapata kilichoko ndani ya huo msimu. Na kuna mtu uko hapa, inawezekana hata msimu huu uliofunguka kwa ajili ya maisha yako
kuna hati hati kwamba huu msimu pia ukaisha bila kupata kilichoko ndani yake kwa ajili yako. Kwa sababu wanasema kwa kila jambo kuna majira yake. Mwambie jana yako kwa kila jambo kuna majira yake. Mwambie kwa kila jambo kuna majira yake. Kwa hiyo anaposema nami nitawarudishia hiyo miaka, manake kuna vitu ambavyo vilikuweko ndani ya huo msimu walioingia na hawakupata. Kwa hiyo kwa sababu ni mwaka uliokubaliwa, Mungu anawaambia haijalishi hiyo misimu imeshapita, lakini ile baraka iliyoko ndani yake ninaweza nikawarudishia na mkaipata tena. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda pamoja. Tunaenda pamoja. Kwa hiyo ndio maana Mungu anawaambia nitawarudishia. Hebu sema nitawarudishia. Hebu sema nitawarudishia. Sasa angalia kwenye kile kitabu cha Isaya, tusome tena, tunaomba Isaya 61 ule mstari wa kwanza na wa pili, tusome tena hapo ili nisogee tena mbele kidogo. Na muda wetu nakimbia. Tunaomba tusome hapo Isaya 61 ule mstari wa kwanza na wa pili. 1, 2, 3 tusome. Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka, mstari wa pili, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao. Bwana Yesu asifiwe. Nilitaka uone kwenye hii mistari leo. Tumekuwa tukiangalia vitu vingi kwenye hii mistari, lakini leo nilitaka tuone haya maneno. Anaposema na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Hebu tuseme wote kwa sauti, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake anachotaka tuelewe ni kwamba wako watu waliofungwa. Wapo watu waliofungwa. Na kabla sijasonga mbele, katika ule mstari wa pili anasema na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hawa watu walikuwa wameshaingia katika msimu wa mpya. Lakini walipoingia katika msimu mpya ndipo wakafungwa. Kama unasoma vizuri hiyo mistari kwa kutafakari, utagundua kabisa kwamba hawa watu waliofungwa, kwa sababu anasema na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao, maana yake wako watu waliofungwa. Lakini cheki mstari wa pili, anasema na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Maana yake walipoingia katika mwaka wa Bwana uliokubaliwa au katika msimu wa mpya, ndipo adui akawafunga. Kumbuka tulikotoka. Kwa kila jambo kuna majira yake. Maana yake adui aliwafunga ili wasije wakapata wanachotakiwa kupata katika huo msimu mpya walioingia. Kwa hiyo kama Yesu asingetokea saa hiyo na kuambia kwamba roho wa Bwana juu yangu na amenitia mafuta kuwafungua waliofungwa, maana yake waingeingia kwenye huo msimu na wasingepata wanachotakiwa kupata. Kwa nini? Kwa sababu amefungwa. Hebu mwangalie jirani yako usoni, muulize mwenzangu, wewe hujafungwa bado? Ukiona amekasirika ujue amefungwa huyo. Haleluya. Haleluya. Okay, kabla sijasonga mbele, nirudie tena kukupa ushuhuda huu, utakusaidia kwa mahali Mungu anapotaka kutupeleka leo. Nilikupa ushuhuda 2018 Desemba. Ilipofika Desemba, nilikutana na shida ya uvimbe kwenye koo. Na nikaenda, nilikuwa na mke wangu, tukaenda Muhimbili.
Na wakati tunaenda Muhimbili, tumeenda, tunapiga story, tunataniana, tunacheka. Mzima kabisa. Nilipofika Muhimbili, wakafanya kipimo. Wakakuta uvimbe ni mkubwa. Waliponipa majibu. Na wakaniuliza kazi na ufanya, nikaambia mimi ni mwalimu by professional. Na nikaambia pia ni mhubiri na muimbaji. Miaka hiyo pia nilikuwa natumika kwenye praise and worship. Yule daktari akaniambia, mshukuru Mungu kwamba leo umekuja hospitalini. Kwa sababu light usingekuja, ungekutana na shida ya kansa yako. Kwa akaniambia kuanzia leo hutaki kuhubiri, hutaki kuimba, hutaki kufundisha. Yaani hata kwenda kufundisha darasani hutakiwi. Kwa hiyo kaa nyumbani. Na mke wangu akaambiwa, hakikisha huyu ndugu anaongea na simu mbili kwa siku. Na yeye mwenyewe akaambiwa, hakikisha nayo humuongeleshi sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa alikuwa akija akiita baby na itika tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nakueleza kitu cha namna hii? Ninakueleza ilikuwa ni December, ninakaribia kuingia kwenye msimu mpya wa 2019. Na katika ulimwengu wa roho 2019 ulikuwa ni mwaka wangu uliokubaliwa wa Mungu kuniinua kihuduma. Alafu cheki, Mungu anajua kwamba 2019 ni mwaka wa huyu ndugu kuinuliwa kihuduma. Na shetani naye anajua kwamba ni mwaka wake wa kuinuliwa. Kuna kitu anatakiwa akipate. Kwa hiyo wakawahi kukamata jembe la mkulima, hata akienda shamba hana kitendea kazi. Na nazungumza hivi makusudi kwa sababu najua kuna watu wengi mnanitafuta. Saa nyingine sipokei simu zenu kwa sababu napenda, lakini kwa sababu ya maelekezo ya daktari. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mara nyingi tuma message nitakujibu. Amen. Tuna amani. Okay. Kwa hiyo nichotaka uone ni kwamba katika ulimwengu wa roho wameshajua 2019 ina kitu imebeba kwa ajili yangu. Kwa hiyo kwa sababu hiyo maadui zangu wakajua. Na ngoja nikwambie, sikupona kwa madawa ya hospitalini. Nilipona kwa ajili ya maombi. Na kuna dadangu moja yuko hapa, mzee wa kanisa wa Bunjwe, hebu nyosha mkono kama uko nikuone. Nyosha mkono. Ni shahidi pia. Walikuwa ni wana maombi wangu na wengine ambao wako wanatusikiliza hapa. Tukawa tunaomba, tunanyunyiza damu Yesu kwenye koo. Tukawa tunaomba namna hiyo. Na usiku Mungu akata na anatufunulia maono namna ambavyo shetani amefunga koo. Unasema mtumishi, hata wewe shetani anaweza kukufunga. Kama ulize Petro, Yesu alimwambiaje? Nenda nyuma wewe shetani. Manake katika huo muda shetani alikuwa amefanyaje? Tunaenda sawa? Kwa hiyo haijalishi wewe ni mtumishi, haijalishi unanena kwa lugha kuliko hata Petro. Shetani akishajua kwamba katika msimu mpya unaoingia kuna kitu kinatakiwa kizaliwe kwenye maisha yako, uwe na uhakika atakufunga. Tunaenda sawa? Kwa hiyo kwa jinsi ya kibinadamu sikuwa najua 2019 imebeba nini kwa ajili yangu. Lakini katika ulimwengu wa roho Mungu alikuwa anajua na maadui alikuwa anajua. Kwa hiyo wakawahi kunifunga ili nisije kabisa nikaonekana. Kwa sababu light kama ningeacha kuhubiri, ningekutana wapi na baba yangu Dr. Eliona Kimaro? Au wewe ungenijua saa ngapi? Tunaenda pamoja? Tupungiane mkono namna hii. Wangapi sasa wanaelewa hapa? Muulize mwenzangu, wewe hujafungwa? Mwangalie usoni, alafu kaa mbali kidogo asije akakugonga ngumi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka nizungumze kwa mtiririko ufuatao na utanielewa. Jambo la kwanza, andika nini maana ya vifungo. Nini maana ya vifungo? Kwa sababu tukizungumza juu ya vifungo, kuna mwingine anasema mimi sijafungwa bana. Kwa sababu anafikiri kwamba vifungo ni mpaka tunapokuombea tuone mapepo yamelipuka. Hujaelewa maana ya neno vifungo. Tunaenda sawa? Kulipuka mapepo ni kama ishara tu ya kifungo. Na kuna wengine wamefungwa sio mpaka uwe na mapepo. Sasa vifungo maana yake nini? Andika.
tuna maana kama mbili. Maana ya kwanza, vifungo ni aina ya mazingira, ni aina ya mazingira ambayo yanakunyima uhuru wa kufanya mambo fulani kwenye maisha yako. Vifungo ni aina ya mazingira ambayo yanakunyima uhuru wa kufanya vitu kwenye maisha yako. Na kwa tafasiri hii nijitolee mfano. Nilipokuwa na shida ya koo, nilikuwa nikienda kanisani, unakaa kwenye benchi, unatamani unapoona wenzako wanaimba pale, huku ndani kuna kitu kinawaka. Unatamani kama vile uende kuchukua mic uanze ku lead praise and worship, lakini umefungwa, huna uhuru wa kufanya unachotaka kufanya, umefungwa. Kwa hiyo angalau kwa tafasiri hii unaanza kuelewa ya kwamba wako wengi ambao wamefungwa na hawajui kama wamefungwa. Kwa nini? Kwa sababu kuna mazingira wanakutana nayo. Wangetamani kufanya baadhi ya vitu fulani fulani kwenye maisha yao, lakini wanashindwa. Na saa nyingine ukimuuliza kwa nini umeshindwa, hana maelezo maalum. Kwa nini? Kwa sababu amefungwa. Mwangalie tena jirani yako, muulize, "Halo, umefungwa?" Ukiona amekasirika uwe mwelewa. Angalia kile kitabu cha Mathayo. Angalia kitabu kile cha Mathayo, ile sura ya 11 na ule mstari wa 2. Kitabu kile cha Mathayo, ile sura ya 11 na ule mstari wa 2. Alafu andika Mathayo 14 na ule mstari wa 3. Mathayo 11 ule mstari wa 2 anasema hivi: "Naye Yohana aliposikia huko gerezani matendo yake Kristo, alituma wanafunzi wake kumuuliza." Alafu angalia Mathayo 14 ule mstari, Mathayo 14 na ule mstari wa 3. Ule mstari wa 3 anasema hivi: "Maana Herode alikuwa amemkamata Yohana, akamfunga, akamtia gerezani kwa ajili ya Herodia, mke wa Filipo nduguye." Kitu gani nataka nikuoneshe? Yohana alikuwa ni mtumishi wa Bwana. Kwa uwe ndani yake, kila akikaa anasikia mahubiri ndani yake, anatamani kwenda kuhubiri. Tunaenda sawa? Lakini kwa sababu amefungwa gerezani, hana uhuru wa kufanya anachotamani kufanya. Angetamani kwenda kuhubiri kama sisi tunavyohubiri, lakini amefungwa, hawezi kwenda. Kwa hiyo ukienda na tafasiri hiyo kwamba vifungo ni aina fulani ya mazingira ambayo yanakunyima uhuru wa kufanya baadhi ya vitu kwenye maisha yako, itakusaidia sana kufuatilia somo hili, ili kwamba huu mwaka uweze kupata kilichokusudiwa kwenye maisha yako, na shetani asikufunge tena kama miaka mingine. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nilichotaka pia nikuoneshe, vifungo tunavyovizungumzia sio kwa jinsi ya mwilini, ni kwa jinsi ya kiroho. Na magereza tunayoyazungumzia sio ya jinsi ya mwilini, ni ya jinsi ya kiroho. Kwa sababu Yesu alipoanza kuhubiri, Yohana alikuwa gerezani. Yohana aliwatuma wanafunzi wake, "Kamulizeni, yeye ndiye." Na unaona Yesu alipoanza kuhubiri, anaambiwa kabisa kwamba Yohana yuko gerezani. Alafu Yesu huyo huyo anakuja na injili ya Isaya 61 ule mstari wa kwanza: "Roho wa Bwana yu juu yangu, maana amenitia mafuta kuwahubiria wanyenyekevu habari njema, kuwaganga waliovunjika moyo, na kuwafungua waliofungwa." Kwa nini asiende kumfungua Yohana wakati Yohana amefungwa jela? Umeelewa nilichosema? Kama amekuja kuwafungua waliofungwa, kwa nini asiende gereza la Segerea akamchomoa Yohana? Kwa nini alimwacha Yohana? Na kwa nini anasema mimi nimekuja kufungua waliofungwa? Maana yake alichotaka tuelewe, hajaja kushughulika na magereza ya kimwili, amekuja kushughulika na magereza ya kiroho. Kwa hiyo kuna watu ambao tuko hapa, kwa jinsi ya kiroho umefungwa. Na Isaya 42:22 anasemaje? "Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa kwenye mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana okoae, wala hapana asemaye rudisha."
Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Lakini pia angalia kile kitabu cha Isaya 28 na ule mstari wa 22a. Kitabu cha Isaya ile sura ya 28 na ule mstari wa 22a. Kitabu cha Isaya 28 ule mstari wa 22a. Anasema hivi, ule mstari wa 22a. Basi sasa msio watu wenye kudhalau, vifungo vyenu visije vikafanyeje? Vikakazwa. Manake kuna mazingira unakutana nayo, au kuna mazingira ulikutana nayo mwaka jana ukasema ni mazingira ya kawaida. Kuna hali ulikutana nazo ukasema ni hali za kawaida. Sasa Mungu anatoa onyo, anatoa alert. Msio watu wenye kudhalau. Hayo mazingira yasije yakawa magumu kuliko yalivyokuwa mwanzo. Na kuna mtu kwa hapa, mwaka huu ni mgumu kuliko hata ilivyokuwa mwaka jana, bora kuliko mwaka jana au kuliko mwaka huu. Kwa nini? Kwa sababu kuna mazingira umeyapuuzia na vifungo vimefanyeje? Vimekazwa. Andika jambo la pili. Muda wetu umeenda, sasa uniruhusu nikimbie. Andika jambo la pili. Jambo la pili, andika: vifungo ni vizuizi vinavyoachiliwa kwenye maisha ya mtu ili kuzuia utendaji kazi wa nguvu za Mungu kwenye maisha ya mtu na kwenye vyanzo vyake vya uchumi. Ni vizuizi vinavyoachiliwa kwenye maisha ya mtu ili kuzuia utendaji kazi wa nguvu za Mungu kwenye maisha ya mtu na kwenye vyanzo vyake vya uchumi. Tuangalie kile kitabu cha Ezekieli. Ezekieli ile sura ya 34 na ule mstari wa 26 na ule wa 28. Ezekieli 34 ule mstari wa 26 mpaka ule wa 28. Ule mstari wa 26 na 28 anasema hivi: nami nitawafanya wao na mahali pao pande zote za mlima wangu kuwa baraka. Nami nitaleta manyunyu kwa wakati wake, yatakuwako manyunyu ya baraka, na mti wa kondeni utazaa matunda yake, nayo ardhi itatoa mazao yake, nao watakuwa salama katika nchi yao, nao watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana nitakapovunja vifungo vya kongwa lao na kuwaokoa katika mikono ya watu wale waliowatumikisha. Hawatakuwa mateka ya makafiri tena, wala mnyama wa nchi hatawala, bali watakaa salama salimini, wala hapana mtu atakayewatia hofu. Bwana Yesu asifiwe. Nitaka uone hapa anazungumzia ya kwamba na mti wa kondeni utazaa matunda yake, nayo ardhi itatoa mazao yake. Anazungumzia juu ya vyanzo vya uchumi, kwa sababu anapozungumzia mashamba, inawezekana we haulimi lakini shamba lako ni kazi yako. Inawezekana we haulimi, shamba lako ni biashara yako, lakini kwa sababu ya vifungo, hilo shamba lako halitoi matunda jinsi ulivyotarajia. Biashara yako haitoi matunda jinsi ulivyotarajia. Kazi yako haitoi matunda jinsi ulivyotarajia. Kwa nini? Kwa sababu ya vifungo vya kongwa lao. Na kuna mtu uko hapa ambaye inawezekana una project ya kilimo, na uliwahi kuona wenzako wamelima wamefanikiwa. Wewe ulipoenda kulima kila kitu kikaharibika, na mvua hazikunyesha au zikanyesha kwa vurugu zikaharibu mazao. Manake mazao ya ardhi yako hayatatoka. Kwa nini? Kwa sababu ya vifungo. Manake vifungo ni mazingira ambayo yanaachilia vizuizi, yanashikilia vyanzo vyako vya uchumi. Umeingia kwenye msimu wako mpya, lakini vyanzo vyako vya uchumi vimeshikiliwa. Andika jambo la tatu. Kuna mahali nataka tuende jambo la tatu. Jambo la tatu andika dalili. Oh, jambo la pili. Tuka tunaangalia jambo la kwanza. Jambo la pili andika dalili zinazokujulisha uwepo wa vifungo kwenye maisha yako.
Nataka nikutajie dalili ili tukimalizia hapa tuweze kuelewa. Andika dalili zinazokujulisha uwepo wa vifungo kwenye maisha yako. Jambo la kwanza, yako mambo kama 9. Nitataja haraka haraka, kwa hiyo kaza mkono. Jambo la kwanza ni magonjwa yasiyo na mwisho. Magonjwa yasiyo na mwisho. Jambo la pili, kaza mkono. Jambo la pili ni kuandamwa na roho ya madeni yasiyoisha. Kuandamwa na roho ya madeni yasiyoisha. Na kupata hasara za msimu. Jambo la tatu, ukiona naenda spidi, angalizia yako mwenzako mwenye spidi. Jambo la tatu ni mwili kuwasha na kuhisi vitu vinatembea kwenye mwili wako. Kuna watu wako hapa, mili yao inawasha. Kifika muda fulani, niliwahi kwenda kwenye familia moja, ilipofika saa moja jioni, familia nzima kuanzia baba wote wanajikuna, mtoto, mama wote wanajikuna, familia nzima. Nikawauliza mna shida gani? Anasema ikifika saa moja kuna vitu vinatuwashaga mwili mzima. Na tumeenda hospitalini tumeambiwa hatuna shida. Tulipoanza kuomba ni mapepo yakalipuka. Kwa hiyo jambo la tatu ni mwili kuwasha na kuhisi vitu vinatembea kwenye mwili wako. Na jambo la nne ni kuandamwa na roho ya kukataliwa na kuchukiwa bila sababu. Kuandamwa na roho ya kukataliwa na kuchukiwa bila sababu. Na jambo la tano ni kula vitu visivyoliwa. Kula vitu visivyoliwa. Kwa mfano utamkuta mtu anakula kucha, Wale walimu wanafahamu, unafundisha mwanafunzi anakula kucha, yuko tu anakula kucha. Sasa sisemi kwamba kila kula kucha ni kufungwa, lakini kuna kwingine ni kufungwa. Nyingine ni kula udongo. Kula udongo, kuta mtu anakula udongo, unamuuliza udongo una ladha gani, yeye anafurahi, sio kwa sababu anapenda, kwa sababu amefungwa. Jambo lingine ni kula kalamu. Kula kalamu, na kuna watu hapo wanaandika wako. Na jambo lingine ni kula godoro. Kula godoro. Aliniandikia mama mmoja yuko Mwanza, nafikiri pia anatufuatilia leo, ya kwamba mtoto wake ana hiyo shida, ameshakula godoro karibia zima, kwa hiyo wameamua wampe mkeka. Nikamuuliza mama, are you serious? Godoro linaliwa? Akasema ameshamaliza godoro, na akapiga picha akanitumia WhatsApp nikaona. Sio hali ya kawaida, ni vifungo. Mwambie jina lako ni vifungo. Jambo la sita, jambo la sita ni kuota ndoto mbaya. Kuota ndoto mbaya, mfano kuota unakimbizwa na watu wenye silaha au wanyama wakali. Kuota unakimbizwa na watu wenye silaha au wanyama wakali. Na jambo lingine ni kuota unafanya tendo la ndoa. Kuota unafanya tendo la ndoa kama umeolewa na mtu ambaye sio mume wako au sio mke wako. Na kwa wale ambao hamjaoa na kuolewa, unaota unafanya tendo la ndoa, hiyo ni ishara ya kifungo. Na leo Mungu atakuweka huru, kwa sababu ni mwaka uliokubaliwa. Jambo lingine ni kuota unadumbukia kwenye shimo. Kuota unadumbukia kwenye shimo. Kuota unadumbukia kwenye shimo. Na jambo la saba ni kuwa na hasira iliyopita kiasi. Kuna watu hapa wana hasira, naye anajua kabisa, yani ukinigusa tu kidogo huo moto. Sasa anajisifu kwamba na hasira, hajui kwamba ni kifungo. Leo upone kwa jina la Yesu, sema amen. Jambo lingine ni kufungwa tumbo la uzazi. Kufungwa tumbo la uzazi. Na leo tutaomba na wanawake ambao hawajapata watoto kwa muda mrefu. Kwa nini tunaomba nao? Kwa sababu ni mwaka uliokubaliwa. Uliyeitwa tasa mwaka huu utaitwa mama wa watoto. Jambo lingine ni kudhulumiwa na kupoteza vitu isivyo kawaida. Kudhulumiwa na kupoteza vitu isivyo kawaida. Na jambo la mwisho ni kusahau na kupoteza kumbukumbu isivyo kawaida. Kuna watu tukishatoka hapa leo, akienda nje ukimuuliza mwalimu amefundisha nini, ameshasahau. Anachotukumbuka tu, anakumbuka nguvu za Mungu tu basi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa niseme pointi ya tatu alafu tumalize haraka haraka. Pointi ya tatu haraka haraka. Haraka haraka pointi ya tatu. Pointi ya tatu, andika, maadui zako wanaweza kukutupia
kukutia vifungo na kukufunga kwa kamba ili usiweze kufika mahali popote. Maadui zako wanaweza kukutupia vifungo na kukufunga kwa kamba ili usiweze kufika mahali popote. Ngoja nikwambie jambo hili. Shida ya koo haikuwa shida ya kihospitalini. Nina mjomba wangu ambaye amezaliwa tumbo moja na mama ni mganga wa kienyeji. Tunaenda sawa? Ni mganga wa kienyeji. Kwa hiyo ndiye aliyekuwa ameachilia kamba kushikilia koo langu ili nisije nikafika mahali popote kwenye eneo la utumishi. Kwa amefunga kamba kwa jinsi ya kiroho kwenye koo. Angalia kwenye kile kitabu cha Ayubu, andika haya maandiko, Ayubu 36:8, alafu Zaburi 2:3 na Zaburi ya 140 ule mstari wa 4 na 5 na Zaburi ya 119 na ule mstari wa 61. Tuanze kile kitabu cha Ayubu. Ayubu sura ya 36, nitaomba tutasoma wote, mtumishi atatupa pale. Ayubu 36 na ule mstari wa 8. Tutasoma wote kwa sauti. Ayubu 36 na ule mstari wa 8. Moja, mbili, tatu, twende. Nao wakifungwa kwa pingu, wakitwaliwa kwa kamba za mateso. Nitaka uone kwamba wakifungwa kwa pingu na wakitwaliwa kwa kamba za mateso. Kuna watu ambao kila mwaka unapoingia ni mateso. Kwa nini? Kwa sababu umefungwa na kamba za mateso. Na wewe unaona ni hali ya kawaida. Na Isaya anasema msiwe watu wenye kudhalau, vifungo vyenu visije vikakazwa. Kuna mazingira ambayo unayaona katika ulimwengu wa roho ni kamba, lakini wewe unaona ni mazingira kawaida. Angalia kwenye Zaburi ile sura ya 2 na ule mstari wa 3. Zaburi sura ya 2 na ule mstari wa 3. Angalia Zaburi sura ya 2 na ule mstari wa 3. Na mtumishi, naomba utupe hapo tusome wote kwa sauti. Zaburi sura ya 2 na ule mstari wa 3. 1 2 3 some. Na tuvipasue vifungo vyao na kuzitupa mbali nasi kamba zao. Naomba Zaburi 2:3. Zaburi 2:3. Zaburi 2:3. Naona imechelewa. Lakini anasema na tuvipasue vifungo vyao. Hebu sema na tuvipasue vifungo vyao. Sema kwa sauti na tuvipasue vifungo vyao. Na kuzitupia mbali nasi kamba zao. Hebu tuseme sasa pale kwa sauti, ametupa. Moja, mbili, tatu, twende. Na tuvipasue vifungo vyao. Ehe. Na kuzitupia mbali nasi kamba zao. Kwa nini? Kwa sababu ni mwaka uliokubaliwa. Hakuna kamba ambayo itakushikilia tena. Hakuna kamba itakayoshikilia uchumi wako. Wangapi wanaelewa hapa? Hakuna kamba ambayo itakushikilia tena. Maana roho wa Bwana yu juu yangu, maana amenipaka mafuta kuwafungua waliofungwa. Kwa nini? Kwa sababu ni mwaka uliokubaliwa. Wangapi wanasema ni mwaka uliokubaliwa? Ayayayayaya. Wangapi wanaosema ya kwamba kamba zao leo zinaniachia kamba zao? Wangapi wanasema ya kwamba kamba zao leo zinaniachia, leo zinaniachia, leo zinakuachia? Maana ni mwaka uliokubaliwa, nami nakutangazia ya kwamba mwaka huu ukarejeshewe zile baraka. Wangapi wanarejeshewa hapa? Wangapi wanarejeshewa hapa? Na mimi nasimama kwenye hii madhabahu leo, nasema hivi, kamba zikakuachie. Nasema hivi, ukarejeshewe miaka iliyoliwa. Wangapi wanarejeshewa hapa? Wangemshangilia Bwana. Haleluya! Watu wa Dar es Salaam, haleluya! Watu wa Dar es Salaam, haleluya! Miaka iliyoliwa pokea. Baraka zilizoliwa pokea. Na kamba zao zikakuachie leo kwa jina la Yesu. Hebu sema achia. Hebu sema achia. Ukiwa umesimama, hebu tupe Zaburi. Tumeshaanza maombi hivi. Ndio tumeshaanza maombi hivi. Tunaomba Zaburi ile ya 140 mstari wa 4 na 5. Karabasa karabashandarabasako.
Mandarabasaka, Zaburi ya 140 ule mstari wa 4 na 5. Taomba tusome wote kwa sauti tukiwa tumesimama. 1 2 twende. Wenye kiburi. Mstari wa nilisoma wa 5 samahani. Tuanze tena. Bwana, unilinde na mikono ya mtu asiye haki. Unifadhili na mtu wa jeuri. Waliowaza kuzipotosha hatua zangu. Mstari wa 5. Wenye kiburi wamenifichia mtego na kamba. Wametandika wavu kando ya njia. Wameniwekea matanzi. Nataka nikuoneshe kwamba wako maadui. Angalia pia Zaburi ya 119. Zaburi ya 119 ule mstari wa 61. Zaburi ya 119 na ule mstari wa 61. Tusome tena kwa sauti pale. Zaburi ya 119 na ule mstari wa 61. Tumishi namba tupe hapo 1 2 3 tusome. Sikuisahau sheria yako. Sasa tumalizie na mstari wa Isaya sura ya 40 ule mstari wa kwanza na wa pili. Tusome kwa sauti yenye nguvu. Isaya 40 mstari wa kwanza na ule wa pili. Isaya 40 mstari wa kwanza na wa pili. Tukao tumesimama 1 2 3 twende. Watulizeni mioyo. Watulizeni mioyo watu wangu. Asema Bwana Mungu wetu. Semeni na moyo wa Yerusalemu. Kuambieni kwa sauti kuu. Vita vyake vime. Bado. Hebu sema vita vyake vime ku. Hebu sema vita vyangu vime ku. Bado. Sema kwa sauti yako kwa ushindi kabisa ya kwamba vita vyangu vimekwisha. Hebu sema vimekwisha. Hallelujah. Na kutangazia jioni ya leo na katika mwaka uliokubalika ya kwamba vita vyako vimekwisha. Vita vyako vimekwisha. Nasema hivi, vita yako ya uchumi imeisha. Vita yako kazini imeisha. Vita yako kwenye ndoa imeisha. Vita yako kwenye huduma imekwisha. Wangapi wanasema hapa ya kwamba vita yao imeisha? Vita yao imeisha. Vita yao imeisha. Wangemshangilia Bwana. Nasimama kama kuhani wa zamu. Ninakutangazia leo ya kwamba vita yako imeisha. Vita yako imeisha. Hallelujah. Wangapi wanasema moyo wangu leo umetulia? Moyo wangu leo umetulia. Maana vita yangu ime. Hebu mwambie jirani yako vita yangu imeisha. Vita yangu imeisha. Gonga na watu wawili watatu. Waambie vita yangu imeisha. Vita yangu imeisha. Kamba zao leo nazitupilia mbali. Mitego yao leo inaniachia. Maneno yao ya laana yanageuka kuwa baraka. Maana Bwana amesema ya kwamba vita yangu imeisha. Wangapi wanasema ya kwamba maandiko yametumia leo? Maandiko yametumia leo. Vita yangu imeisha. Imeisha. Hebu sema imeisha. Hao maadui uliowaona mwaka jana leo hautawaona tena. Hautawaona tena. Wangapi wananielewa hapa? Hautawaona tena. Maana Bwana anasema ya kwamba vita yako imeisha. Wangapi wanasema vita yangu imeisha? Vita yangu imeisha. Vita yangu imeisha. Wangemshangilia Bwana. Wangemshangilia Bwana. Hallelujah.
Na ngoja nikwambie. Ngoja nikwambie. Unajua Mungu alimalizaje vita ya wana wa Israeli? Eh? Wale maadui zao walijifanya kihelehele, wakaendelea kuwafuatilia. Wakaendelea kuwafuatilia. Wakaendelea kuwafuatilia. Sikia, sikia. Ukitoka hapa kwenye maombi, ukiona adui yako bado anakufuatilia, usiogope wala usipate shida. Sikia. Ukiona Mungu amefungua njia, imetokea katikati ya mto, wewe nenda. Ukiona adui yako anakuja, usipate shida. Ukishavuka ukingo wa mto, Musa una nini mkononi mwako? Ipige hiyo bahari, iwalambe adui zako na matari yao. Vita yako imeisha. Acha Bwana awateketeze maadui zako na jeuri yao na msaada wao. Aliyemteketeza Farao na vita na wanajeshi wake na magari yao, acha wateketeze na maadui zako. Wangapi wananielewa hapa? Hebu piga kelele, sema vita yangu. Hebu endelea kuomba, sema vita yangu imeisha. Hebu tabiri ya kwamba vita yangu imeisha. Sijaona wanaomba hapa. Anza kutabiri, anza. Raba shaka raba karaba sanda raba korobo shika. Vita yako imeisha. Omba. Anza kutabiri. Raba shaka. Omba. Vita yako imeisha. Vita yako imeisha. Karaba shaka. Hao maadui zako hautawaona tena. Hautawaona tena. Omba. Rabashaka. Karabasha. Sijaona wanaomba hapa. Pambana na maadui zako. Karabashanda. Hebu funja hizo kamba. Pasua hivyo vifungo. Pasua. Kamba zao. Tupilia mbali na wewe. Kamba zao. Rabashanda. Karabasha. Omba. Upako unapita. Moto wa Bwana unapita. Karabashanda. Ni mwaka uliokubaliwa. Maadui zako wanapigwa mbele yako. Hebu piga. Sijaona wanaomba. Manisha. Tembea omba. Pambana. Tembea omba. Piga omadu. Rabashaka. Sijaona wanaomba hapa. Ongeza. Upako unapita. Nguvu za Bwana zinapita. Zinaachiwa juu ya watu hapa. Haya. Chochea. Tunavuka. Ongeza moto. Tunavuka. Maadui zako wanapigwa mbele yako. Waliowinda ndoa yako, waliowinda uchumi wako, wanapigwa mbele yako. Rakoria saka. Ongeza chochea. Unavuka. Walioshikilia hazina zako wanaachia. Pambana. Ongeza moto. Haya. Ongeza. Maadui zako wanakuachia. Na vifungo vyao pasua. Vifungo vyao pasua. Ndio. Haya. Kuna watu waombi. Pasua hivyo vifungo.
hivyo vifungo vinakuachia na hizo kamba, kamba za kichawi, kamba za kipepo, kamba za kimizimu, zinaachia, zinaachia, zinaachia. Haya, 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 pasua, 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 ndio. Haya, vunja. Raba ba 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 ba. Karaba shamba, karaba. Ongeza, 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 tunapanda, tunapanda. Chocho ya nguvu, achile ya nguvu, achile ya nguvu, achile ya nguvu. Haya, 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 haya. Unakaribia kuvuka, usichoke, usiache kuomba. Unakaribia kuvuka. Karaba shamba. Riba ba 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 ba. Karababa darabasa, orabasika, orobosaka, kandarabasa, karyandarabasa, karabashana. Omba, pambana, pambana, vita damu ya Yesu, vita damu ya Yesu, vita, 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 damu ya Yesu, karabashana, oh, oh, vita damu ya Yesu, paka po nyumbani, paka po nyumbani, paka po sebleni, paka po starini. Pitia damu ya Yesu paka po dukani, karaba sana, paka kwenye redio. Pitia damu ya Yesu, pitia damu ya Yesu. Vifungo vyao vinaachia, magonjwa yao yanaachia, yanaachia. Pitia damu ya Yesu, pitia damu ya Yesu, pitia, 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 pitia damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu. Damu ya Yesu, ita, ita. Usimangalie jirani yako. Wewe na Bwana, wewe na Bwana. Bwana anasema ya kwamba vita yako imeisha, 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 imeisha. Watulizeni watu mioyo, watulizeni watu mioyo, watulizeni watu mioyo. Waambieni kwa sauti kuu ya kwamba vita yao imeisha, imeisha. Karaba sana. Na hao maadui uliowaona jana, hautawaona tena, hautawaona tena, hautawaona. Orobo sana, korobo sana. Ramanda raba, ramanda raba, ramanda raba, ramanda raba. Unanena kwa ruga, nena kwa ruga. Unanena kwa ruga, nena kwa ruga. Nena kwa ruga, nena kwa ruga. Maadui zako wanaachia, wanapigwa, wanaachia, wanaachia, wanaachia. Nyota yako, uchumi wako, wanaachia. Afya yako, wanaachia. Pambana, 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 pambana. Wanaachia, wanapigwa, wanapigwa, wanapigwa. Yes! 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 Yesu! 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 Raba korobo, karaba baba baba, karabasa, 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 karabasa. Hamadui, hautawaona tena, hautawaona tena. Karabasana, endelea kuomba. Chochea, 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 chochea. Upako, upako, vifungo vyao vinaachia na kamba zao zinaachia. Haya, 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 haya. Omba, omba, ongeza, ongeza. Robo shaka, karabasana, karabasako robo. Robo sika, robo saka, karabasa, ribo sana, ribo seke, karabashana. Pambana, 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 pambana. Leo ni leo, leo ni leo, leo ni leo. Karabasana, hazina zako wanaachia, hazina zako wanaachia, hazina zako. Uchumi wako wanaachia, kazi yako inaachiliwa. Karabasa, mapepo yanatoka, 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 yanatoka. Mapepo yanatoka, yanaachia, yanaachia, yanaachia. Endelea, endelea. Ramanda rabasa. Upako unapita, upako, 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 upako. Karabasaka,
karabasaka, karabasaka, karabasaka, karabasana, karabasa, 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 urabasika. Endelea kuomba, endelea kuomba, usiache, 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 usiache. Pambana, ongeza, tunapanda, tunapanda, tunapanda. Ongeza, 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 chochea, chochea, ndio. Haya, panda, panda, ndio, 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 ongeza, yes, ongeza, yes, ongeza, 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 kuchochea, ongeza, kamba zinaachia hizo, endelea, ongeza, mavibuyu yanapasuka, mavibuyu yao yanapasuka, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, endelea, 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 endelea. Chochea, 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 uko kwenye YouTube, chochea, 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 kwenye radio, chochea, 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 kwenye TV, chochea, moto huo, moto unawaka, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, watu wanavuka, watu wanavuka, watu wanavuka, watu wanavuka, watu wanavuka. Yes, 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 wanapita, yes, wanapita. Nyanyua mikono yako juu, nyanyua juu mikono yako, kila moja, mpaka kwenye television, mpaka kwenye radio, nyosha mikono yako juu. Nitahesabu mpaka tatu, utaita Yesu, halafu utaendelea kuita Yesu mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Yesu, endelea kuita, ita tena Yesu, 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 Yesu. Ita, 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 ita. Haya, haya, haya. Anapita, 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 anapita. Ra ba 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 ba. Ra ba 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 ba. Ra ba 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 ba. Ra ba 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 ba. Mapepo yanachia, mapepo yanachia. Haya, haya, haya. Haya, haya. Yes, yes, yes. Yes! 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 Ita, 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 ita. Haya, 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 haya. Anapita, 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 anapita. Rabashaka, karabashana. Ita, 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 ita. Nguvu za Bwana, uwezo wa Bwana. Yesu anapita kwa ajili yako, kwa ajili yako. Yesu, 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 Yesu. Anapita, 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 anapita. Anakufungua leo, anakufungua leo. Kuna watu wanafunguliwa. Mapepo yanaachia, makamba ya mauti yanaachia. Kamba za mauti, kamba za mauti, kamba za mauti. Achia, achia, achia. Achia, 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 sema achia, sema achia, sema achia, sema achia, sema achia, sema, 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 achia, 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 kwanza leo, achia, achia, doa za watu, achia, achia, masomo. Achia, achia, kazi, achia, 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 ajira, achia, achia, watoto, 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 waliofungwa, waliofungwa, waliofungwa na nguvu za giza, achia, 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 achia,
kwa damu ya Yesu. Nyanyua mikono yako juu. Taka tubadilishe gia. Paka kule nje nyanyua mikono juu. Paka kule nje. Paka kwenye television nyanyua mikono juu kabisa. Taka tubadilishe gia hapa. Na kuna mapepo yanaachia hapa. Na kuna mizimu itaachia hapa. Kuna watu wamerushiwa maroho ya kukataliwa. Umerushiwa mapepo ili usiolewe. Kila ukiingia kwenye mahusiano yanavunjika. Wanaume wanakuchukia, wanakuacha. Hayo mapepo yanatoka. Yanatoka ndio na washa moto. Nyanyua mikono yako juu. Juu kabisa. Nitahesabu mpaka tatu. Utasema moto. Halafu utaendelea kuita moto. Na kuna mapepo yataachia. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Moto! Moto! Endelea ita moto. Ita moto, ita. Ita, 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 ita. Endelea kuita moto. Ita moto. Ita moto. Ita moto. Endelea kuita moto. Endelea kuita moto. Moto unashuka. Moto unashuka. Moto unashuka. Unateketeza. Unateketeza. Moto! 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 Panga kwenye TV. Moto! Kwenye radio. Moto! Moto! YouTube. Moto! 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 Ita moto, ita. Ita, chochea. Ita moto. Hayo maroho. Ya uvimbe. Unatoka. Unatoka. Ita, ita, ita. Hayo maroho. Yaliyoshikilia mikono yako. Ita moto. Ita moto. Ita, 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 ita. Sema, sema. Ita, ita. Raba, ba, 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 ba. Raba, ba, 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 ba. Raba, ba, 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 ba. Raba, ba, ba, ba. Ita, ndio. Ndio, ndio. Ita, ita, ita. Haya, haya, haya. Haya, haya, haya. Ni moto ulao. Kwenye hicho kidole cha pete. Moto, moto, moto. Kwenye hicho kidole cha pete. Ni moto ulao. Ni moto ulao. Ni moto ulao. Hicho kidole. Ni moto. Ile agano loko hapo. Ni moto ulao. Hicho kidole. Achilia. Achilia. Fire in the name of Jesus. Fire in the name of Jesus. Hicho kidole. Tunaituma damu Yesu hapo. Tunaituma damu Yesu hapo. Ile agano la ndoa. Leo hii ni mwisho. Fire in the name of Jesus. Fire in the name of Jesus. Moto ulao. Moto ulao. Moto ulao. Toka. Achilia. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Achilia moto. Achilia moto. Achilia moto. Usinyamaze. Usinyamaze. Yes. Weka mkono kwenye kitovu chako. Jesus. Mwingine nyosha juu. Mwingine nyosha juu mpaka kwenye TV. Nyosha juu kabisa. Funika macho yako jiachie kwa Bwana. Kuna watu wanafunguliwa hapa. Kuna watu wanafunguliwa. Kuna ambao vitovu vyao vimeshikiliwa. Vimeshikiliwa. Haya wewe shangazi. Wewe bibi. Wewe shangazi. Uliyepewa kitovu cha huyo mtu. Haya. Fire. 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 Haya, piga kena utoke. Haya, haya, haya. Nyosha mkono juu. Yanatoka. Yanatoka. Vitovu vya watu vinaachiliwa hapa. Vinaachiliwa hapa. Haya, haya, haya. Anza kuachia. Anza kuachia haraka. Anza kuachia. Nyosha mkono wako juu. Sema kwa damu ya Yesu. Sema kwa sauti kwa damu ya Yesu. Leo. Sema leo. Naita moto. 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 Kila kamba. Sema kila kamba. Za kichawi. Za kipepo. Leo. Leo. Fire. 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 Leo Bwana. Leo. Sema leo. Ninaita damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Sema damu ya Yesu. Sema damu ya Yesu. Nguvu za giza. Toka. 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 Fire. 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 Toka. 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 Toka.
Achia, Shema, kule zilikofichwa ziachiliwe, ziachiliwe. Sema achia, sema achia, sema achia, sema achia. Paza sauti yako, paza sauti yako. Sema achia, sema achia. Paza sauti yako, inatosha alivyoshikilia. Paza sauti yako, mwenye maamuzi ni wewe sasa. Uko madhabahuni, paza sauti. Hawezi kufanya lolote. Paza sauti yako, waambia achia, waambia achia. Mungu yuko hapa. Achia. Waambia achia. Waambia achia. Usinyamaze. Usinyamaze. Mbingu zipo. Sema achia. Mbingu zipo. Achia. Sema achia. Yes. Nyanyua mikono juu. Jesus. Tunamalizia. Nyanyua mikono yako juu. Yes. Uliyekaa naomba usimame. Nyosha mikono yako juu kabisa. Funika macho yako. Na achilia moto ulao. Roho wa Bwana yu juu yangu. Maana amenitia mafuta kutangaza uhuru kwa waliofungwa na mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Nyonyoa mikono yako juu. Saa hii ninaamuru mapepo yaliyokamata uchumi wako. Shika hivi, shika hivi, shika hivi, shika hivi. Alafu nyosha juu, nyosha juu. Kuna mapepo hapa yameshika mikono ya watu ili mwaka huu uchumi wako usiweze kusonga mbele. Haya, haya, nanyunyiza damas kwenye hii mikono, nanyunyiza damas kwenye hii mikono, na moto ulao kwenye hii mikono. Tayari yanaanza kuachia. Tayari, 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 yanaanza kuachia. Hayatakaa. Yanaanza kuachia. Tayari, tayari. Haya, achia uchumi wake. Achia uchumi wake. Fire! Toka! Toka, achia. Yes, yanaachia. Yanatoka. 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 Haya, piga tena ondoke. Haya, achia. Toka! Jesus. Ndio. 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 Yanaachia. Tayari, tayari. Tayari. Tayari, tayari. Yanaachia uchumi wako. Wahudumu naomba tuwasaidie watu. Ndio. Wahudumu naomba tuwasaidie watu. Yes. Tuwasaidie watu. Dio. Kuna watu mikono yao inaachiliwa. Nyota zao zinaachiliwa. Mikono yao inaachiliwa. Haya, haya. Jesus. Haya. Ndio. Haya. Nyosha tu juu, nyosha tu juu. Nyosha tu juu. Kuna moto unapita. Kuna moto unapita. Dio. Kuna moto unapita. Dio. Mikono yako inaachiliwa. Yes. Uchumi wako unaachiliwa. Uchumi wako. Dio. Wengine mikono yao imewekwa kwenye mashimo. Imewekwa kwenye mashimo. Haya, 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 haya. Pika kelele uondoke. Haya, pika kelele. Toka. Achia uchumi wake. Dio. Achia mikono yake. Dio. Haya, achia. Yes. Haya. Nyosha tu juu mikono yako. Yes. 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 Kuna moto huko hapa. Kuna moto huko hapa. Unaanzisha vitu vinakufa. Kila unachofanya kinakufa. Mapepo yamekamata mikono yako. Yameshikilia mikono yako. Ninaona giza kwenye mikono ya mtu. Hilo giza, hilo giza, hilo giza, hilo giza. Haya, haya, haya. Toka. Toka. Achia, achia, achia. Haya, achia. Ndio, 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 ndio. Ninaona, ninaona, ninaona maneno yametamkwa kwa mikono yako ya kwamba kila utakachoshika hakitafanikiwa kwa damu ya Yesu. Nafuta hayo maneno. Nafuta hayo maneno. Nafuta hayo maneno. Nafuta
hayo maneno. Haya achia mikono yake. Achia mikono yake. Haya achia. Fire! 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 Achia! Toka! Toka, toka! Yanatoka! Yanatoka! Hayataka! Hayataka! Toka! Nyanyua mikono yako, nyanyua mikono yako. Nyanyua mikono yako. Yes. Yes. Nyanyua tu mikono yako. Nguvu za Mungu zinapita. Nguvu za Mungu zinapita. Ninaona kuna dada huko hapa. Umerushiwa pepo la kukataliwa. Umerushiwa pepo la kukataliwa. Ili usije ukaolewa. Pepo. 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 Haya. Machewe dada. Machewe dada. Ataolewa. Ataolewa. Toka. Achia. Toka. Achia. Toka. Achia. Toka. Yes, yanaachia. Yanaachia. Kuna wadada wanafunguliwa hapa. Kuna wadada ambao wamefungwa wasiolewe. Mapepo yanawaachia. Mapepo yanawaachia. Yanawaachia. Maana ni mwaka uliokubaliwa kwa ajili yako. Oh, utaolewa, utaolewa, utaolewa. Tena kwa ndoa ya kanisani, ya madhabahuni, utaolewa. Mapepo haya, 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 toka. Nyanyua mikono. Tunamalizia, tunamalizia. Naona kuna mtu merushiwa pepo. Umesoma ili usije ukapata kazi. Ili usije ukapata kazi. Haya, pepo uliyemfunga huyo mtu asipate kazi, nawasha moto. Nawasha moto. Yes. Nawasha moto. Maana ni mwaka wake uliokubaliwa. Atapata kazi. Atapata kazi. Haya, pepo, achia, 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 achia. Toka. Ndio. Toka. Achia maisha yake. Yes, kuna mtu anaachiliwa. Kuna mtu anaachiliwa, ndio. Tayari anaachiliwa. Kuna mtu anaachiliwa. Wahudumu waleteni wale watu huku mbele. Kuna watu kule nyuma, waleteni huku mbele. Yes, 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 nyanyua tu mikono yako juu. Hayo mapepo yanaachia. Hayo mapepo yanaachia. Yanaachia. Yanaachia kwa damu ya Yesu. Yes. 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 Nyanyua mikono yako juu. Nataka niachilie baraka juu yako. Baraka juu yako. Maana ni mwaka uliokubaliwa. Ni mwaka uliokubaliwa. Iko baraka juu yangu. Na mimi nataka niachilie juu yako. Na kuna watu walioko tayari watapokea hiyo baraka. Hiyo baraka tayari. Kuna watu wanaanza kupokea hiyo baraka. Hiyo baraka kwa ajili ya mwaka huu. Kwa ajili ya mwaka huu. Kwa ajili ya mwaka huu. Iko baraka inapita. Iko baraka inapita. Iko baraka inapita. Kwenye biashara yako. Kwenye uchumi wako. Kwenye ndoa yako. Pokea. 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 Watu wanapokea. Ndio. Watu wanapokea. Haya. Bado wewe. Bado wewe. Watu wanapokea. Haya. Pokea. Yes. Pokea. Kwa damu ya Yesu. Chukua sadaka yako, chukua sadaka yako. Tutaendelea kesho. Shika sadaka tuombe, tumshukuru yes. Mungu. Shika sadaka yako, tumshukuru Mungu. Shika sadaka yako na wazee wa kanisa mahali mlipo. Msogee hata kule nje, mwa direct watu namna kutoa sadaka. Watu wako wengi paka nje kule. Kwa wazee wa kanisa mlioko karibu hapa, tunaomba mshirikiane. Afu simame tumshukuru Mungu kwa ajili ya hiyo sadaka ulionayo na kwa ajili ya maombi ambayo tumekwisha kuyafanya mahali hapa. Funika macho yako ni mshukuru Mungu kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, ninakushukuru kwa wema wako na fadhili zako, Mungu wa mbingu na nchi. Asante kwa ajili ya ujumbe ambao umetufikia siku ya leo na wakati huu. Wakati huu ni wakati usiku umeingia. Yehova, watoto wako wa kike na wa kiume mikononi mwao wameshika sadaka zao.
ninazitaja mbele yako ewe Bwana. Wanapoenda kukutolea ewe Mungu wa mbingu na nchi, ninakuomba ukaweze kuwajibu sosona maombi yao walioyaomba mahali hapa. Wengine wanakutolea kwa sababu wanakushukuru kwa sababu umetenda mambo mengi yaliyo mema kwao. Asante kwa uponyaji, asante kwa kuwajibu maombi yao kwa damu ya mwana kondoo. Ninawataja mbele zako ewe Bwana, watakapoondoka mahali hapa kuelekea mahali pande zote za dunia, kaskazini, kusini, mashariki na magharibi, Mungu uende pamoja nao kwa damu ya Yesu Nazareti hai. Usiwache watoto wako, kila mmoja mmoja atakayetumia usafiri wa kwake binafsi, atakayetumia usafiri wa watu wote, Mungu uende pamoja naye. Ninaomba hata watakaotembea kwa miguu, lakini ninawaombea na walio tutazama kwa njia ya mtandao na kwa njia ya Upendo Radio na kwa njia ya Upendo TV. Mungu simama pamoja nao. Ninawaombea watoto wako kila mahali, kila mmoja mmoja aliyesimama mahali hapa, waimbaji wote, fundi mitambo wote, kwa majina yao, pamoja na wote waliorusha matangazo ya Bwana, kwa damu ya Yesu ninawataja mbele zako jioni ya leo. Ewe Bwana, usiwaache wala usiwapungukie, kwa jina la Yesu ninaomba na kuamini, amen, amen. Shangilia Yesu kwa makofi mengi, shangilia Yesu kwa makofi mengi. Ninaomba nitoe baraka sasa, nitoe baraka kabla hujaondoka. Naomba uvumilie nitoe baraka kwa ajili yako. Na Bwana Yesu anasema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, na mimi nitawapumzisha. Pokeeni baraka zake Bwana, yenye nyote mnamtegemea Bwana. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Akubariki Mungu Mwenyezi, uingiapo na utokapo. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Shangilie Yesu kwa makofi mengi. Wakati huo niseme matangazo machache kwamba kesho tutakuwa na maombi zaidi ya haya. Kwa tukuombe kwa niaba ya mtumishi wa Mungu mchungaji Daktari Eliona Isaac Kimaro. Ninawaomba mwalike na wengine, na ikiwezekana uwai, kwa sababu viti vitakuwa vitoshi kwa humu ndani na hata kule nje. Kwa hiyo nikusi uwe balozi kwa mtu mmoja mmoja, usiwe mchoyo kwa ajili ya maombi kama haya, ili kusudi mahali hapa watu wakaweze kupokea nguvu za Mungu. Lakini zaidi sana tunamshukuru mtumishi wa Mungu Mwalimu Emilian kwa jinsi ambavyo Mungu amemtumia, amefanyika baraka kwetu. Kila siku na kila saa tuendelee kumwombea pia na yeye. Lakini zaidi sana tuendelee kumwombea mtumishi wa Mungu mchungaji Kimaro pamoja na watumishi wote katika usharika huu. Tunaye katibu wa baraza la wazee mahali hapa pamoja na wazee wengine ambao wako mahali hapa. Kwa hiyo tunaendelea kuwaombea ili Mungu aachilie nguvu na amani kwa ajili yenu. Lakini usisahau hapo kesho tumetangaza kwamba tutakuwa na shukrani maalum ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya mambo kadha wa kadha ambayo ametutendea kwenye maisha yetu, na hasa ndani ya wiki hii. Kwa hiyo uenende na hilo na ujiandae kwa ajili ya hilo. Na Mungu wa mbinguni awabariki. Uenende kwa amani ya Yesu Kristo. Amen. Kuna yule aliyenipenda si kwa ajili ya mali, alinipenda wala hakujali udhaifu wangu. Akanionyesha upendo ambao sijaona kwa wengine. Huyu halali wala hasinzi, hata leo hajawahi kunichoka. Kuna yule aliye
kwa ajili ya mali. Alinipenda, alinipenda wala hakujali udhaifu wangu. Akanionyesha upendo, akanionyesha upendo ambao sijaona kwa wengine. Huyu halali, huyu halali wala hasinzi, hata leo hajawahi kunichoka. Kuna yule aliyenipenda, kuna yule aliyenipenda si kwa ajili ya mali. Alinipenda, alinipenda wala hakujali udhaifu wangu. Akanionyesha upendo, akanionyesha upendo ambao sijaona kwa wengine. Huyu halali, huyu halali wala hasinzi, hata leo hajawahi kunichoka. Sikumtafuta, sikumtafuta, ni yeye aliyekuja kwangu. Ingawaje dhambi, makosa yangu, Yesu alinipenda wa kwanza. Nikamwamini yeye, kanisamehe dhambi. Yesu, Yesu, huyu Yesu ninampenda. Yesu, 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 huyu Yesu rafiki mwema. Hajawahi kuniacha. Yesu, huyu Yesu ninampenda. Yesu, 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 kupenda Yesu. Yesu Kristo, Yesu Kristo Bwana wangu ni rafiki mwema. Yesu Kristo, Yesu Kristo Bwana wangu ni rafiki mwema. Yesu Kristo, Yesu Kristo Bwana wangu ni Yesu Kristo, Yesu Kristo Bwana.